ngapi? Jezi nambari nane. Jezi nambari nane kama hajakosea. Wacha tuione hii. Jezi nambari tisa. Jezi nambari tisa. Jezi nambari tisa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Benzema. Benzema huyo. Nachukua za Erangi, chukua za Kanja. Benzema dhidi ya mchezaji Monene Ramsey. Anarudi nyuma tu kadhaa. Benzema poteza. Anapoteza penalti ya kwanza. Mchezaji Benzema. Anapaza mpira juu ya mtabu wa panya. Mama yangu. Anafanya nini Benzema? Anapoteza penalti ya kwanza. Sasa ni zamu ya bwana Kanja. Hayuko niwa kwenye mlango. Tumeshuhudia kiokoa penalti katika zile dakika za kawaida. Wacha tuone kama ana uwezo. Jezi nambari saba anafahamika kama mchezaji Lucky Moshiri. Ndiye atakuwa akichanja ile Lucky Moshiri. Anachanja penalti. Sasa ni Lucky Moshiri. Moshiri niwa. Moshiri. Mama yangu, tunashuhudia maajabu ya Musa. Alinyumbuka vizuri yule goalkeeper Noel. Naona anapiga magoti, anasema Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa kuniwezesha. Nilikwambia kama kuna goalkeeper wa kutazama ni niwe. Mchezaji Masero anaenda kupiga penalti dhidi ya Ramsey Monene. Masero kushoto, ngoma inakwenda kulia, anapeleka marikiti. Goalkeeper Lamsi wanafunga bao la pili, vijana wa timu ya Rangi. Sikiza hii, ni yule goalkeeper ni wa very composed manze, akimo kidogo lakini ustadi na waredi pale kwenye lango. Anakuja kuchukua majukumu sasa. Ni jezi nambari, jezi nambari tano, Bruce Njau kama hajakosea. Anaitwa Njau Bruce. Eh, mchezaji beki huyo. Sasa nakwambia ni sufuri bin sufuri manze. Ni moja, samahani. Moja sufuri. Anakuja sasa ni Bruce. Na Bruce niwa. Bruce niwa. Mashabiki tafadhali tusonge nyuma. Tutoke karibu na goli tafadhali mashabiki. Tafadhali tunaomba tukoheshimu. Muita Bruce Jao. Anakuja sasa ni Bruce Jao. Na Bruce Jao. Alikuwa ameiona vizuri kijana wa Noel. Alikuwa amechupa kushoto ama kulia alikulipo kwenye ule mpira. Alikuwa ameiona vizuri sana ule mpira aliutazama. Lakini ulikuwa na kasi, ilikuwa ni mawe tofali. Pega uwa chinja mtu. Inaitwa chinja uwa. Haya tuone jezi nambari ngapi. Jezi nambari moja. Kama hajakosea jezi nambari moja. Wa timu ya Erangi dhidi ya Monene Ramsey. Vijana wa Erangi. Afifu tu. Aliona mchezaji Monene Ramsey. Lakini ile ngoma kidogo ikampatia taabu kuweza kuokoa. Sasa vijana wa timu ya Erangi wanapachika. La pili kama hajakosea. La pili hilo. Tuone mambo yatakuwa namna gani. Mchezaji nambari nane kama hajakosea ni mchezaji Mike. Upande wa timu ya Kanja ndiye anakuja kuchanja ile penalti. Fupi kama nyundo, futi moja mbili tatu. Twende kaze. Penalti. Anakuja sasa huyu yule mchezaji jezi nambari nane. Kijana mano na yule anafanya kazi pevu. Inaokolewa. Anaokoa penalti ya pili. Mashallah. Kijana Alex Mudeme almaarufu kama Noel. Penalti ya pili inaokolewa. Mwana kaja mbele ya halaiki.
mbele ya mashabiki wa nyumbani takriban 1000. Penalty tuni nambari jezi nambari 9. Kama ni jezi nambari ngapi huyu vijana wa timu ya rangi? Will you make it? Anakuja kuleta wanafunga penalti yao vijana wa timu ya rangi. Mama yangu, naona goalkeeper anakaa chini, alikuwa ameona japo lakini kini yule ustaarabu tu kuja anyone kuja eish anakosa tajriba. Sasa itabidi washauriane. Sasa wanaulizwa nani anapiga penalti ya nne. Hii kifungwa penalti. Tunaendelea na penalti ama hadi tumalizie? Lakini kiokolewa haya na sasa ni mchezaji Ramsey dhidi ya Noel. Ramsey munene dhidi ya Noel. Anatisha kwanza. Huyu ni Ramsey. Alikuwa amepiga fataki. Huita goalkeeper Ramsey. Eh, tunaona sasa tungoje mambo yatakuwa namna gani. Na baada ya hapa tunaingia katika awamu ya kutuza timu moja kwa moja. Alafu pia kuna miwani ambayo imepotea, ipo katika meza ya matangazo. Kama umepoteza miwani, tunaomba sana sana ufike kwenye chumba chetu cha utangazaji uweze kupata miwani yako. Sasa wakifunga hivi vijana wa timu ya rangi, mambo kwisha. Mchezaji Costa almaarufu kama George Agechonga Kennedy dhidi ya Ramsey Monene. Will you make it, Costa? Agechonga Kennedy, will you make it? Ramsey Monene utaokoa. Tuone sasa roho za mashabiki wa timu ya Kanja zimikononi. Mchezaji Costa dhidi ya Ramsey. Mchezaji Costa lelele. Wanakwenda juu, wanashangilia ushindi. Yes, safi. Mashabiki wa mwana dhati, tafadhali mutika akura mukidhi varasa. Karibieni kwenye chumba ama gari letu na matangazo. Nikitha tukwe tuketu ga timu resi akura kivota na mashabiki adhaki mutika akura mukidhi na varasa. Kuviri ya hithi nuangalia tuwe matangazo vareka vindarigaka. Shirea siya ukura toge tawaza timu ukura kithina mbarina gitongoro ni mwishimwere kumoshange karemba. So tafadhali mashabiki pamoja na timu, tunaomba tafadhali fike kwenye gali la matangazo. Na wakati huo huo tumpatia kijana MC Super MC aeleze kuendeleza shughuli. Asante sana, twende kazi. Thank you. Haya, tukaribie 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 tukaribie. Haya, toka uka toka uka toka uka, tukaribia hapa. Eh, timu zote zikuje hapa, timu zote zikaribia hapa. Eh, timu ya Kanja ikaribie hapa. Mashabiki. Ah, na mashabiki pia mkuje hapa. Matikenuke. Hili nigeza tuone kile kirali ingano hapa. Hado magawe kendo. Eh, tukaribie, tukaribie, tukaribie hapa. Eh, the teams, the teams, the teams, the Kanja na Rangi. Wakaribie hapa, all the two teams. Eh, wakaribie, wakaribie. Nato mashabiki toke hapa nigeza tuone ingano kile kevo. Toka uke, toka ituonde, toka ituonde, toka ituonde. Eh, teams ni nyingi tunangoja. Kanja, Kanja mko wapi? Na Irangi. Eh, na marefs wetu tunawangoja, tunawangoja, tunawangoja. Togia RQ. Eh, madaa madiete muno, madiete muno. Eh, harakisha, tuharakishe, tuharakishe. We are waiting for the teams. Eh, na mashabiki wakaribie hapa, wakaribie hapa, wakaribie hapa. Tukisalimiwa na mheshimiwa wetu. Eh, tukaribie hapa sisi wote.
The teams, we said ni nyenye tunangoja. Where are the teams? Where are the teams? Wakae chini hapa. Wapi teams? Kanja, Kanja ndi rangi. Kanja ndi rangi. Where are the teams? Where are the teams? Where are the teams? The teams. Wapi wachezaji, wachezaji, wachezaji. Wachezaji wako wapi, wachezaji, wachezaji. Kaa chini. Wachezaji tuketi, tuketi. Wachezaji. Dennis. What are the teams? Kaa chini, chini. Teams, haraka, bwana. Where are the teams? Wapi kanja? Oh, very good. Kengine? Irangi wa shafika, irangi wako hapa, kanja waketi pande hii. Na sentiruanga pia, wakaribie hapa. Aya, kanja ikuje hapa. Kanja wako wapi? Kanja kuje. Haraka, tuharakisha kidogo. Kanja mmetweka hapa. Sentiruanga wakaribie. Na mugoe pia. All the teams wakaribia hapa. Irangi washa chukua position na hawa wako sawa bana. Iko wapi yo team? Wapi kanja? Magere. Hey, haraka. Kanja bana. Haraka. Namna hiyo. Tukaribie hata marefs wetu wakaribie hapa. The kanja wako wapi? Haraka. Kanja hapa, haraka. Waketi hapa. Hapo. Mogo iko wapi? Aya kanja wako hapa haraka, tuketi. Salamu baadaye bwana. Tuketi. Ah, kwa sawa. Salamu baadaye. Namna hiyo. Ah, very good. Wase, wewe. Karemba yo. Karemba. Hiyo haijatosha bwana. Karemba yo. Karemba. Tunataka kuita wale wako nyumbani. Karemba yo. Kama hakuna sauti kanja ye? Kanja ni kama hakukuwa na mafans wa kanja. Kanja ye? Kanja irangi ye? Irangi ya kukula uketa ndoa irangi ya beri irangi ye? Irangi ya kukula uketa kanja ye? Kanja asetu mara akali ya lani nime kate go katika tuko rege irangi ye? Irangi ya kanja ye? Masio mena vena. Mama namna gani? Uyakanu? Jashie? Uyakanu nondo muda kwa radio nambere? Karemba ni arari towe la mwega? Mukorino ya esawa? Esawa? Yena kwa nakendo kimo kiange miya. Kamu vira rekao. Lona, akorino matira poko mwega korea mbunga kwa gari. Korikipo yu mukorino kamona mchazo. Sio kama kwa sawa. Angoni muka umira kumonyi terela. Kare kikenda. Karamba. Wakorenge. Wamunaraba wakorenge karamba. Ah, very good. Na wanondo wadha. Ateto tinda. Bama namna gani? Ike atato besa na iveo. Okione kakakani atia. Akamutia dhulide mokorino. Mokorino moge. Uriadu kakambere ya andoe. Uresi leki ayu. Ika ateguo. Akatona menjinde towe katiki nambere. Nikaga na sio tarande di nambere kongeri dua kane atia. Very good. Dunia ndato lingire mheshimu wa makovi matano. Akina tuwariri yake na tuwaidhe. Ama namna gani? Dunia ndato ike osawa. Tuwariri ya jarasi yaku.
iwo mukidogo eh naona mondo atena ngara igiroma nyaya inge mukukore waku ti mondo mwega eh tuiso tuiwo mukidogo duri rada tweke o sawa sawa nauga one angoli tora nyitanira wase wase nauga one to kalinge ko kire mu pa tore kya kuligerera tukauga wakwo wakwo renge sawa sawa kama ne kane muko nyita tatokeria one Sauti ni mbeka nwe kovi ya jatosha mboka Tatukeria one Tuatikeria vanika tumbali kidogo Toye one Two Three Asante sana karibu sana mwishu Aya kaja oe Kaja oe Irangi oe Irangi oe Muliaro Muliaro Muyakenu Muyakenu bio Very good Mubiro nae mwega Murai sawa ya Nemona kolino ugo trauma wamburu Osio kipai sawa kate kuo Na nie nona akoro ugo guara nyita Kavan dike na mwikia kendo uko Kate kuo Aya leu nere nare main ambia mane ngere ngiri dato Kusumara main ambia Ingirino idato Adia que mora ganapuni Man of the match Kaate guo Na mondo nera guo Lea kovesa na iveo Kaate guo Game nekora guo Ena man of the match Leu mondo na kegwe na e mondo Ame wa keve Kaate guo Game tono niko motivate The man of the match Kaate guo Aya leu e Leu nenda tole kiai Nenda tole kiai Kaate guo Nenda tole kiai Weroyo Tono ni guatuka Na mbere ya gutukete mbere ya gutukete mbere ya gutukete akatwe akatuvea ndo aria meka wega iveo twi na iveo si atibu sionde iria si qualify gukinya semi finals ni sawa sawa niene na merere timu iria kaga number 1 nituka mavangiri 30 number 2 ngiri 25 number 3 20 Number 4, Giri 15 Lakini, nwawega mbuge
I am a qualified ko die finals. I mean constituency level. Team ureka ga number 1. Drama ba girima ga na mama. Number 2 girie ga na le mirongo eno. Number 3 girie ga na lere. Number 4 makauma kuo na girie mirongo eta. Itano. Ni sawa sawa. Ugole na mbere atuvesa na ita iveo Aba batenge tura andu marenda iti. Tekaremba mutheri wetagia giti. Kana teguo. Na rewe. Bere ani mavete nafasi Mwauga mundu ni karemba. Ni muranjokia ku ringi. Ni muramenya kiama ni kiriku. Kiama ni kiriku. Leo ni anonga mete na kiama kia yu. Ni sawa sawa. Alafu nake president yulia tura supporta. Aretwa William Samoei Ruto. Na niye ni rauga Raila ni mukuru. Wana aria mwana agicokia maratathi umuthi ni mwana muthe ni ukurire. Kana teguo. Wi robe we mundu uyu mwitha Unajua mahali tunaenda. Ehe. Leo gava kae Ruto ngo na guaria kae. Au gaka. Unajua mahali tunaenda? Unajua chama ni gani? Munajua chama ni gani? Yeah. Sijasikia vizuri ati munasema chama ni gani? Hiyo yeah. Ya kazi ni kazi. Yeah. Sina mna hiyo? Yeah. Harambe. Yeah. Harambe. Yeah. Harambe. Yeah. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Raila no vote tama uko eri. Aya na riwe. Ya? Akatuwega aya na marenda gitiaba ni mabe nafasi. Wa mbere aba ako. Ako murangi. Aya, murangi kedia do aya. Ndi kenda tusoka tulikiririe. Namukeje vuote na wendo wa mwathani muri aro muothe. Mwesimu wa Karemba. Mwesimu ore we hapa niramenya musaki moriama. Na atongoria onde mayaba. Na ndo onde amweri mo andu amu wendi mwaro pamona athaki. Muri aro ringi. Nene mbere nyu beta kwa Dennis Murangeri. Leona miaka inge vakanga kula ni umbia wata kuthakwa ninge wata wana kulinga pene mwe. Nene mwaniaji wa MCA Kagari North. Na nengu mvoya as an independent candidate. Murika ne arama ya kwane anguru mathendo. Na mwerike enda mwaka uka mutu.